Kutana na post moja ya mheshimiwa mbunge kutoka Morogoro Kusini Mashariki, Hamis Taletale. Baada ya pambano tu, akasema mimi naweka V8. Ndiyo. Sawa. Ulipata picha gani baada ya kuona mheshimiwa mbunge amesema yuko tayari kuweka V8? Angeka ndege. Akubali. Huyo mtu ambaye mnamtaja. Akubali kabisa hata ndege. Atamkeka ndege. Kwa ndoa nimeona tu akini mwisho siku